Sako, Kangundo. Umeyash misia Kangundo. Ene uko karibu Kangundo. Just a minute, 22. Vijana oe! Vijana oe! Umeona raisi ambaye atakuwa Kenya. Mimi nataka niseme hivi tukiwa hapa Embu. Sisi tumechoka na uongo wa serikali ya Kenya kwanza. Walituambia serikali ya mama mboga, boda boda na vijana. Na kitu ile wamefanya kwanza ni kufinyilia mama mboga, kufinyilia kijana, kufinyilia watoto wa boda boda. Na sisi tunasimama imara na mheshimiwa Kalonzo ili tuokoe Kenya hii kutoka utapeli wa mkoloni anaitwa Ruto. Kwa sababu ametuanda, anatudanganya kila siku. Akilala mchana uchao ni kuongeza ushuru ya mwananchi wa kawaida. Sasa tunaposa tuongea na nyinyi hivi, wananchi wa kawaida, kuna bili inakuja bunge ya kuhesabu ng'ombe, kuku, mbuzi, umba, paka kwa nyumba zenu ili kila mwisho wa mwaka mwanze kutolewa ushuru ya kuweka kuku na mbuzi. Mtakubali hayo? Naona na mkono wale hataki kuku zao zikihesabiwa. Kwa hivyo watu wa Embu, raundi nataka kuhakikishia mheshimiwa Kalonzo Musyoka atakuwa kwa debe, hakuna kurudi nyuma, na akirudi nyuma atatupata pale kama vijana, tumushikilie, tuhakikishe amekomboa Kenya hii kutoka hii serikali ambayo imesahau wa Kenya na mwaka moja. Utarudi hapa usiku mchana tuongee na nyinyi, tukubaliane ili mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwa rais. Ofisa, umesikia? Ofisa, huyu jamaa anasema ataniweka tayari. Ofisa, umesikia? Ofisa, huyu jamaa anasema ataniweka